Mwenyekiti wa chama cha upinzani cha Chadema nchini Tanzania, Freeman Mbowe, na wenzake watatu wamefutiwa mashtaka yote yaliyokuwa yanawakabili katika mahakama kuu, divisheni ya makosa ya rushwa na hujumu uchumi. Hatua hii imefuatia kauli ya mwendesha mashtaka mkuu wa serikali, Sylvester Anthony Mwakitalu, ambaye ameiambia mahakama hiyo iliyoko jijini Dar es Salaam kwamba hana nia ya kuendelea na kesi dhidi ya Mbowe na wenzake. Kauli hiyo imefungua njia ya kuachiwa huru kwa Mbowe baada ya kukaa korokoroni kwa zaidi ya miezi sita. Viongozi wa dini mbalimbali waliokutana na Rais Samia Suluhu Hassan siku ya Jumatano walimuomba rais huyo aingilie kati ili kumaliza kesi hiyo. Leo ndio siku ambapo Mbowe na wenzake walipaswa kuanza kujitetea baada ya mahakama hiyo awali kusema wanayo kesi ya kujibu. Kubwa huko Tanzania, nyimbo, nderemo, vifijo baada ya mahakama kumweka huru kiongozi wa upinzani nchini humo Freeman Mbowe. Na baada ya kuwekwa kizuizini kwa zaidi ya siku 200, lakini je, wadau wa sekta ya sheria wanasemaje? Tunapigania kwamba sheria, mfumo wa haki jinai wote ufumuliwe. Tuweke mfumo wa haki jinai ambao unazingatia utu wa watu, unaheshimu utu wa watu, kwa sababu hataki kutweza mtu, kumbagua mtu, kumuonea mtu. Haji mwenyekiti wa chama cha upinzani nchini Tanzania, Chadema, Freeman Mbowe, ameachiwa huru leo katika kesi ya ugaidi iliyokuwa ikimkabili pamoja na wenzake watatu baada ya mwendesha mashtaka mkuu wa serikali DPP kuwasilisha hati ya kutokuwa na nia ya kuendelea na kesi hiyo. Kutoka Dar es Salaam, George Njugupa na taarifa zaidi. Kumekuwa na hali ya shangwe na nderemo kutoka kwa wafuasi wa chama hicho ikiwa muda mfupi baada ya upande wa jamhuri kuwasilisha taarifa kutokuwa na nia kuendelea na kesi hiyo iliyokuwa ikisikilizwa katika mahakama kuu divisheni ya makosa ya rushwa na hujumu uchumi, na hivyo DPP kuwafutia mashtaka yote yaliyokuwa yakiwakabili. Mbowe, ambaye pamoja na washtakiwa wenzake walikuwa leo waanze kutoa ushahidi wao, alikuwa akikabiliwa na mashtaka ya ugaidi pamoja na hujumu uchumi, makosa ambayo hayana dhamana, na alikamatwa kwa mara ya kwanza wakati akiwa katika hekaheka ya kuendesha mikutano iliyokuwa na lengo la kuhamasisha umma kuhusu madai ya katiba mpya. Mmoja wa mawakili wa Mbowe, Peter Kibatala, amesema ingawa safari ilikuwa ngumu, lakini angalau sasa wanaweza kupumua baada ya wateja wao kuachiwa huru. Ameitaja kesi ya Mbowe kuwa moja ya mashauri magumu aliyowahi kupitia kutokana na namna ilivyogusa maslahi ya wengi. Tunaamini ndugu, jamaa, marafiki wa washtakiwa wote kama Freeman Mbowe, naamini mmetuona kwamba hakuna mtu ambaye tumemwangusha. Kama nilivyosema awali, tumeacha kila kitu chetu, kila ujuzi wetu, kila uimara wetu tuliuacha mahakamani, na tunaamini kwamba hatua hii kwa namna moja au nyingine imefikiwa kutokana na kazi ambayo tumeifanya. Tangu kutiwa kwake mboroni hadi dakika hii, kumekuwa na miito iliyoendelea kupaza sauti kuhusiana na kesi hiyo, huku wengi wakitaka achiwe huru wakidai mashtaka dhidi yake yalishinikizwa kisiasa. Wafuasi wa chama hicho waliofurika kwa wengi mahakamani hapo, mbali ya kuonyesha hisia za furaha, wamekosa namna kiongozi wa huyo alivyotumbukia katika kesi hii. Na tulisema tangu mwanzo serikali iondoe kesi hii mahakamani kwa sababu inatumia fedha nyingi za walipa kodi bila sababu za msingi. Hawakuwa na ushahidi na wameshindwa kuwasilisha ushahidi wowote. Mbowe hajazungumza lolote mahakamani hapo, lakini wakili wake amesema huenda akafanya hivyo katika siku chache zijazo. Tutaongea na ulimwengu yale yote ambayo tumepitia kwa pamoja katika kesi, na hasa washtakiwa yale yote ambayo. Shinikizo la kutaka Mbowe achiwe huru lilipata nguvu mpya katika siku za hivi karibuni na mapema mwezi uliopita, baada ya makamu mwenyekiti wa Chadema Tundu Lissu kukutana na Rais Samia Suluhu Hassan akimtaka atumie busara zake katika kushughulikia kesi hiyo. Walipokutana na rais Ikulu Dar es Salaam, viongozi wa dini pamoja na mambo mengine waliojadiliana naye, lakini pia swala la Mbowe lilijitokeza, wakisi kuwepo kwa busara katika kushughulikia kesi hiyo ya kiongozi huyo. Kesi ya Mbowe ilikuwa ni moja ya ajenda iliyoteka karibu maeneo yote ya nchi na kwingineko duniani, huku pia wanadiplomasia wa nchi za magharibi walifika wakati wote mahakamani hapo kufuatilia mwenendo wa kesi hiyo. Kutoka Dar es Salaam ni George Njogopa wa DW.
Na msikilizaji, tukisalia hapo hapo katika hatua ya kimahakama nchini Tanzania ya kumwachia huru mwenyekiti wa chama kikuu cha upinzani nchini humo Chadema Freeman Mbowe na wenzake watatu waliokuwa kukabiliwa na kesi ya ugaidi. Nimezungumza na Dr. Rugemeleza Nshala, rais wa zamani wa chama cha wanasheria Tanganyika TLS. Kwanza nitaka kujua tafakari yake kufuatia uamuzi huo wa leo. Ni hatua nzuri ambayo imefikiwa kwa sababu mashtaka yenyewe kwa kweli yalikuwa ni ya kusikitisha kwa sababu msingi wake haukuwepo. Ushahidi uliotolewa kwa kweli ulikuwa ni ushahidi dhaifu sana, lakini watu mbalimbali wametoa maoni yao wakimrai rais amwachie bila kujua kwamba rais hana mamlaka yoyote ya kuweza kumwachia mtu ambaye anashtakiwa. Rais ana mamlaka ya kumsamehe mtu ambaye ametiwa hatiani. Sasa hii mkurugenzi wa mashtaka mwisho wa siku ameona kwamba amwachie kwa sababu, lakini tunajua kwamba watu wa kada mbalimbali, watu wa sehemu mbalimbali wamekuwa wakisema kwamba hii kesi haina tija kwa amani na usalama wa nchi yetu na vile vile na mshikamano wa nchi. Sasa kama tunataka kusonga mbele kama nchi, kesi kama hii kwa kweli ambayo ilikuwa haina kichwa wala miguu imeonekana kwamba iondolewe mahakamani. Freeman Mbowe na wenzake wamekaa katika kizuizi kwa zaidi ya siku 200. Wanaweza kufanya lolote pengine kupata fidia, kupata haki zao siku nyingi hizi? Mara nyingi hapo una ile hukumu ambayo inasema kwamba wewe una hatia. Mara nyingi huwa tukipata ile hukumu yenyewe ambayo inasema una hatia, basi inakuwa inakupatia nguvu zaidi ya kuweza kudai madai yako. Lakini kilichokuwa hivi sasa ni kwamba mtu anaweza kujaribisha kwenda kudai fidia yake, kudai fidia kwamba amekaa siku hizo. Mbowe amekaa siku 200 na wenzake amekaa zaidi ya mwaka mmoja na nusu. Ni muda mrefu sana wa mtu, na kama ambavyo wewe unasema mara kwa mara, uhai wa binadamu una ukomo na kila siku inayoondoka hairudi. Kwa hiyo na serikali haiumbi wala haina uwezo wa kuongeza uhai wa mtu. Kwa hiyo inapokuwa imemnyang'anya mtu uhuru wake, inakuwa imeingilia maisha yake kwa sehemu kubwa sana, imepoka sehemu ya uhai wake. Kwa maana hiyo fidia ingekuwa ni kitu kinachostahili. Kwa sasa kinaweza kufanyika nini ili hali ya mtu kukaa lupango muda mrefu na pengine kutoka kwa namna holela tu? Nyinyi ndio wadau wa sheria. Ndio tunapigania kwamba sheria, mfumo wa haki jinai wote ufumuliwe. Tuweke mfumo wa haki jinai ambao unazingatia utu wa watu, unaheshimu utu wa watu, kwa sababu hataki kutweza mtu, kumbagua mtu, kumuonea mtu. Uone kwamba mwenye makosa ndio ambaye ashikwe na ashtakiwe. Na vema tuwe tuna ushahidi wa kutosha tukupeleka hizi kesi mahakamani. Polisi na watu wengine wajue kwamba wanapoingilia uhuru wa mtu wanapoka sehemu ya uhai wake. Kwa hiyo mfumo wa jinai tuweze kufumua upya na kuunda kiasi kwamba anayeshtakiwa ni yule ambaye tuna uhakika na kwamba kwa kweli kuna kesi ya msingi, au kama ataweza ataachiwa, lakini hata mtu yote atakayeangalia ile kesi aone kwamba kulikuwa na sababu ya yeye kushikwa na kushtakiwa. Lakini vile vitu tunachokazania ni kwamba lazima kuwe na haki ya dhamana. Makosa yote yadhaminike. Yakidhaminika, angalau tunapunguza ukali wa ile adhabu au wa mtu wa kupoka uhuru wa mtu, na kwa maana hiyo tunakuwa ni jamii ambayo inaheshimu utu wa watu. Ni Dr. Rugemeleza Nshala, huyo rais wa zamani wa chama cha wanasheria Tanganyika, akizungumza baada ya kuachiwa huru kiongozi wa upinzani nchini Tanzania.